Tumekuwa hapa na nyinyi tunawaambia muingie kwa ODM, lakini ikifika joni tumepiga picha na Ruto. Mnakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi? Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya ODM oye. ODM oye. Bas, nataka turudi nyumbani. Nataka turudi Kakamega sasa. Nataka nilete mjumbe wetu walikuani huko juu, Mheshimiwa Innocent Mugabe. Aje aongee na sisi. Ahanes jomo, ahanes wewe, ahanes ndugu tu. Ye mama wetu ngene na badu bosa. Ah, DJ ametoa hiyo eh? Shinyalu oye! Shinyalu oye! Baba, karibu sana Kakamega. Na mtu asikuambie kitu kingine, Kakamega ni chungwa. Kakamega nini? ODM! ODM! Na uliona mwaka wa 2022 tulisafisha hii Kakamega na yote tukaipaka rangi ya chungwa. Na sasa tumeanza safari tena. Na tunakuhakikishia kwamba sisi kama wajumbe wa Kakamega tutatembea kila mahali, na hiyo namba 9 ya Kakamega tunaenda kuisukuma hadi nambari 1. Na sisi watu wa Kakamega tunataka kuambia serikali ya Ruto, hii mambo ya affordable housing ni mpango wa kuiba shamba ya serikali, ni mpango wa kugandamiza wananchi. Mtuambie hizi shamba ambazo mnachukua kujenga affordable housing, nani atamiliki hizo shamba? Mambo ya pili, tunajua kwamba wakati unabomolea watu manyumba, watu wanaumia. Na kuna mpango unaezongea na watu, kama shamba ilikuwa ya serikali, watu wanunue, wakae hapo, waendelee na maisha yao. Lakini kuja kubomolea watu shamba kiholela, nyumba kiholela, tunasema Ruto tawe. Haya. Sasa namletea mjumbe wetu wa Butere. Mheshimiwa Tindi Nicholas. Wale. Ahanes jomo, ahanes wewe, ahanes ndugu tu. Yanza welinde mama wetu. Haya. Hebu niole wangapi wamefurahia kuona baba Raila Amolo Odinga? Na wangapi ni wanajeshi wa baba Raila Amolo Odinga? Hebu beba mkono. Baba, mimi nimefurahishwa leo. Baba amekuja kuzindua registration ODM, sivyo? Na mimi baba naunga Senator Osoti mkono ya kwamba tukipreach water tuzikunywe pombe, ndio? Tukisema tuko ODM tukue wapi? Maneno ya kuyumba yumba ta? Situko pamoja? Na baba, mimi nilikuja hapa mapema. Hao wananchi wengi waliniongelesha hapa sana. Niambie baba ile maneno mliniambia. Wangapi wanasema niambie baba? Baba, wananchi wamesema 2027 wewe Raila Amolo Odinga usimame kuwa president wa Kenya. Naye Wycliffe Ambetha Oparanya akuwe deputy president wa baba, sio? Wangapi wanaunga mkono baba simame? Wangapi wanaunga mkono Oparanya akuwe deputy president? Asanteni sana. Haya, tunashuka pia tunaenda pale Huisero. Tunataka kumletea mjumbe wetu wa Huisero constituency, Mheshimiwa Aseka.